Kuna watu ambao Mungu hataki wakuzunguke, lakini wewe umengangana kukana. Unasema unajuaje? Waulize wana wa Israeli. Aliwaambia mkiwaacha hawa watakuwa miiba kwenu. Kuna watu kwenye maisha yako ni miiba. Mungu amekwambia kaa nao mbali. We huoni. Hamna kitu unaivisha ukikaa nao. Toka asubuhi mpaka jioni. Hamna kitu chochote mnachoivisha. Hakuna chochote kinachofanyika. Okay, mnakaa kikundi mnazungumza, lakini mnazaa kitu gani? Unasema lakini marafiki zangu. Sikia, kama marafiki zako hawakusaidii kufanya maisha yako yawe na faida, kaa nao mbali. Fika ngambo nyingine alafu warushie kamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ninavyozungumza na vijana walioko shule. Usikae kwenye kigrupu ambacho hakitaki kusoma. Hao ni miba tu.